Pamelongo Hanas Meles Fabdala to Dolam Jinhadan Zuani. Wakati nakamwa na mta na kora maisha mema. Wababangu wakaa limizi na wamina kona mbarakoenshi maisha mema. Wakati narende hamtumu, msona zintongo zibuzu hununzuani. Kawasi hazia hufanya. Wasuku zikia mwanzano wangu wakorungwa mba maurebabo, mtuwa henda mtu para maisha. Wakati obo zaka na hazia hufanya, Tirongoma burende nge kwa sakasa ni hei maure, nuka matongozi tubuza hali yangini. Tipashia vaji sitaza kwa ya maure. Zintaru tirengwa baharini, zintaru tirengwa monsi. Ale msafara sita yunefanya po kila msafara alfu shirini nina zilibu. Ya maisha maore timango. Maore kutojua walanwa kamakini haukamba usirio mzungura na mwezungu la humba. Sirumia pia na kibangu na kanao hauenda maore. Ivaji ya muso na rengwa na belu hanzuani mafikira pia ya komu. Tina wana sita na mtumushe tanua lise, tanua nose, tanua somese, zintongo za nzito. Fikiri ndima. Ndima yo haba batuho ikangema. Tongo ntinde komba wasiwana rahi fikiri ya marifanyo jona ni ndima yo keto kiri ya jona ni. Be, nakojua mbanazo pia beti ntongo nyangu. Ufanye ndima yo. Tika na mwana shamba na mwariti na bangu be mwa shamba wo hakwale. Kawasi tanungu yako kiri shamba ni wawo. Babu wami lazima ni nipare msanda na minto mavuna haria mwasha mbao. Kabula ya wami hundisa ihazi mbankwena ndende na lime, sirongwa ilazima ndena hadisi na wababa wa mishibi. Ndena hadisi mba, mananti ni ndi maleo kesi ngema. Na wasi wazihoho rahimu mwona ni mwahimu fanya ntongo za kwa kanzuzuri. Leo rahimu limane kapsi kirishuntu. Zuzakabo zihoho intikano mutuba. Tamdrahi taburi lijimbi likodza majimbi. Mdrahi taburi jindi likodza mpubu vindi babu. Kama singa ya kwa ipaka mbraza mlazikana nafasi. Mekula kamparungo mdraza dagula kurakasi. Bele ovani. Intifu asabu kama temiri nikirebo netolo ulanga u babuka psile hema ka kutondo wafanye chongo deki ya mbeli utabura buzi miri arumwa mabaza dole speed ndo munyona ngewo dole speed ndo munyona ngewo mpaka uhudumura buzi aru arumwa ile makele kamila ihada yili yakatu kuziha yakata na mbeli bai hada yili yakole yili makele hadu marizi marmarizi bolo Kabuzi jaja, mashaka na maji kabuni, kabuni, maji yafu. Ihada bada ya lukamba, ikonjo, wabone nima keleo ntima, ikonjo. Katua hale hoho wa mwako nshina mamatu. Paharu kaka na ume nyefu ya maji. Ikampa, ikampa, ikampa haru. Hai miri kababu nziki. Miri kuya kababu. Ndiya ndo tepala wani? Isu. I want to eat you. Wafunga nyombe wabugule ufunge nyombe ita ya malizikia tetuzi manyombe ya njuni manyombe inyemlo mati na manabuyo basutu kunye nyombe ndo toparo mwotu mwoko na ikamlo bata na ikamlo tuto kunye nyombe
kamba upare mutungo mana hai arudi kaisina tezaula clear kozila de arudi tezaula clear kozila kaziwo baba ene sheha nzwani ndima washwa kumonia takila mnasine arulima aisiki hana malazimu babo mashahia bora ngoshija maraba bona mtambisha namunye nyanwa katoni babo mtami hii kina mundu nami nzomba hadi hadi kama pia zintongoza babangu walwa na mbia zovale zintongesa tinjia mafikira hukamba indimaini ikei wakiri wabo ito joe kiri na ikamra staha afanye indima bewa mdita kojwa hali ya huifanya wasuku na kia mwanza nwangu wa mtele hadisi mba wabarna majilo mshini hatubani ise dio walimizi wabo turungwa mbe lazima ni nilawe ndi nao ni nehikawa toshinda wansedi wa kini karibu astere, salamu alaikum ayerifere bwana karibu kentwe astere kiamba ibirolo hunu wanyu msedi ya watu wa limizi, watu wa titi lina shahuzuzu wamba yu biro ya lazima nifanyeshi ya lazima nikimba wa mizuwa pare msedizi wa rahara wa umu mafuna mimi Mwamuzi mwa batu, ona bia mawale dede ni Malaisu fafdala mkazi wa shada Mwami mrumishu wa proje ni kwenu Bila saa kusijua wa proje ni dede ni Wala kusijua mabili ya proje Wala kusijua itaratuge la zuma nishetu na mana Hata ukubala mwa kusijua kwenye azo esi na mwama Kwa kusijua na disi, mwamuni nina mwashe Baduru analeza mba Barnamaji ya waini Ifanya hazi hariamizi shenda hausaidia walimizi zinha huwasaidia wangeze livuna lao na uhafadhi ardhi zao na huwasaidia tena wangeze kwa uhafadhi mpaharo hauhafadhi ya maji msikire mba wanzona rongo mba mtu alalia kumba ya zgo mtu mba choti pizate ni hadisi yani wawe msikire mba wami msikire mba nzono mtu shina ujua istambuzi lao mpaharo kakara mba mna mnao Wakati rawasi lihare mkabala kongano na kongjojo na jata tisina ntolo hadisi nsona kamwezi tambu halozili hahangali emilimao mba ya mapadza kawasi mwiri kabushto koto kaobe padza tuputu lelo ata sejidi sabantu walo shindo pararizi kimlimani vale wa ili rono bwena kolima shambani hae rongwa mbarkwena nirafanyi mahadisi na waye zaidi zaidi ta ripare arale zemba ntongo ilo haria ii mkwale lile vale mba ntongo tinda ifanyo vale tapare mtu ashili Oh mama suji samba manazi arudhi zinzilu halini ntini kasikiri ta ruono mapadza ta karsona tamu iribu hanu ala karsona tena ntongo mba urto paramajwa ntua paramajwa yanu ntongo tindi ya higirita ntongo zinzilu halu Insi ya nyambe mangavu miri ya itabilo wa ntua sikata wa hilata lima nata insi kesina miri talivuna livuna lo kakusina Zuntuni malalao wa hitireti, maori tamati, maori lushu, maori karoti, uzitabu. Kakapara zimpesa wanunua malalao kaitoja za kiri mana insi. Se mwajua mangavu ya nyambi mangavu, arudhi babo ibuzu. Zuntu kaso ya fete mpako pare malalao wa hitireti kila suku. Olo vandu wa ziyarda he. Wawa marindi kapsi kita shuara, jimashimbita. Mwogole mpara unu na tamati mpaka mpare ya malalo ya mengi mrumie na zutuzo haa ni alo kiro Mama wabutu ubolche jamaru haba manatu somontongo nyengi na waweko mbatako zijuwa vani Bele wonsi zijuwa hali yazo za vira hoho
na halu leozi jao. Durubana bwenule aspara shuntu vale tobele halelo vale babwenule tabu mugu vale sisi sa shuntu usona i ardhi ile halilio wale ardhi ina tungumbi toparantaro tungahanda lazima ni pare mvuli jua si shuki nguvu donc jua si rema nguvu isi haya maji tukifuara inishini din shambe usona litobe tobe lo la li melange mtsanga na sangana kabasta shuara ntungu ya pili Vuvulum li mahalini wala kapa si shuntu azia vulo wadzwadzi. Ula vwe ishuka asuosa ishusha. Ula vwe ishuka asuosa ishusha. Lazima ni imizi ya miri. Ito shukao, ito ziyao ivuwa ishuke. Na nguvu ya bubwe aruzala anayo. Beba uya marja ya shukar muamani ya miri. Ya shukia mpole mpole, ya shukia ya dugu lkohola miri. Ya shukia mwa imizi, ya shukia mwa aruzi, aruzi kena nguvu. Itongea ya dunga tena ya mani ya miri ya sivaruwa ya wole ya tientra ya arudhi tuka njema. Ni wakati arudhi ulo wadzwa zihalini. Na zi arudhi za tuhunuwa mwa masuwa ya tuyani zini arudhi za milima. Kapto kirifuara. Tanabahi mba konvani kweli wa tambu. Wanadamu wa stambia. Beta sirimba wanamna ya hufanya ndima na huafadhi arudhi. Waboba duruan bengihare mkabalangi na nyumakende. Hoho arudhi yao ikampa zamorde koni biwa katunuka mwistu wa mavuni. Rulopara mwenye shambani hae orongolhana lokasa. Mwenye unafanya hazi nyingi hautahati ya sura lishambala helini. Ileo aspara zifaida za lishambala. Yotu mahamisha shuwaja umana nukufikiri mba wahanomori tide karsirongu wa bundulansino. Begu wahanomori devani ileka 2001 de nanunuwa vani. Na wapara tumba lopa zakamu wa himahalo. Ta huwa sululeora 2012 babo maza kesi ya hubaba tatema. Neluabe, tabuja bukiri nisona wa mpurampe tule, ya marindi yake, iputini niti marahanda na hitabu bani. Beni sirongo amba ifanya tamarane wa muhutabu putu. Na muhogo, mbibabu ni ulaobani nazo nazo. Neluabe, anti fungunyombe titiantra hapa, pur debo vani ya kweli swafi. Ya tunge sazini zipusewe, yani zitenda huu. Taha sofi ya tumuhani. Weentra haa wala tarumi ya ishundishurongo lo angreshi, miki halu hashi manga, tarumi ya yu. Nitra haa ya nyombe, yani madzi ya nyombe na davu. Dintunga higiri kamwebani, ya tunge sentuzulu zuri ratindi, ra shangina mhogora hivita kiasi ya katrumua, mujaba ni mtoparamba wana mhogo vani. Nukupare putu, nukupare mhogo, nukupare zintovi. Ziningu vunyengi na zilatava na klinzi ro halo. Kwa hivyo lazima mtuwa kina subira. Na subira, subira di halo, unielewa be. Kwa hivyo mba, usona bakuba? Zii, usofi ntongo zinibu wana halo zi, zastahu halo kasawa nba kota mtu kasi tahalawa, tahulawatu ni mtu kasi tahalawatu namba tahalawa pare nhulu. Kwa zwanambiazo lo kasama na zwanambiazo zikiri mba zitonifai. Amine shawwa. Zifai nanyo wangina iko mansu parohonsu ambiozo babo. Amine shawwa teke mba wamine fundu wanyo halu wa zao. De halu kamwendo kasama babo kamwendo kabendo. Shawwa. Yezi ntongo pia nazo na nyuma kele zi ntonge saati njia toma. Be hazi halu kasa efanya shambani wale. Yumrengi ya wakati mwingi de ajata apara mavuna. Na kotani juwe, na hikai barna maji, itonseidia nipare mavuna haraka. Badura na lezahuka, amba kwa taratibu za hulima, zika umbazo zihafadhi arudhi. Taratibu zini zitulanzia ni namgushi afanya woi hazi, hare barna maji yao. Wabore noho na shambalio mjini kowe, hika umbazo taratibu zini zitulanzia ni. Je vais vous montrer comment vous avez fait.
labda tushinda awe banza mali tuwa timu dishin bapo haya dehan bwana zuri basi aho ya haria mlima yustifanya shishita hii miono ya rengile lo mtuzuri halo basi hile manelo halile bale tijati tabu mla hule mono sanze mono nanasi mono sanze mono nanasi wele watari la vani ile bale ile haukuvri plasi ili tovela hilawa hunu majali vingi kalazimu la deplasi la yandala la tisabe lazimu wani kwa lazimu ikema ni ili tovela sibaki plasi ni ile njwenu ni ile nparifai daharma yi plasi yangu plasa nivavo fedawa hikutuwa halo fedawi para uchini faidani para uvani suma mbane lisanzelulo nchopara vavo nuhuze nparempesa welewa nchopara vavo ntile nyombe zangu zile na nasizuzu wavo ntujua nuhuze nparempesa wele otoja vonya oboja nunuwe wa imbeu wa ringo ndatabu boja hao ile faida ni tumeno nzi para babo imisandra go hiyo tumeno mama zundo yeye bona babo lazimu wani ni para mpesa haruma mama zundo yeye babo na ardhi yangu hafadhi hai sirigi ya mwana mza babo asi babo ntongozo sizono rizikiri zistaw zuheri tikiamba ribo ambusha jansi juvani avinga Inlimuza nyume na jana zonzi juu bani ba tasizianlewa unalezo zona tanzi juu. Ewa mbushuo kwelu ajansi juu bani. Ababu unsi mwa kama sifanya strava ya hadi zahe ba. Toshuka nondo amone huo. Ewa basi ba boru toshuka mone mbushuo kwa nalo huo ningali nchumba za zato sanyo ba bumi na. Bimaingia aloza turani, ai bimaingia aloza turani. Rani memelea tu. Na raho de nimtisan tongel di malatu lin hunba lajej. L'agriculture, ce que je trouve hein, ici en juin, on a le bon sol, c'est du sol volcanique. On a le climat favorable, on a assez de pluie. Et puis c'est seulement les savoir-faire qui accompagnent ces deux-là. Donc tout ce qui est facteur utile pour l'agriculture, on le trouve ici. Voilà, c'est ce que j'ai dit tout à l'heure, c'est le savoir-faire. Nous, à Madagascar, on a cette même situation avant. La technique traditionnelle, on défriche, on enlève les végétations, on rassemble, on brûle et on plante là-dessus. Ici, je vois bien que c'est comme ça que les villageois ils pratiquent. Donc c'est une technique qui dégrade très vite le sol, qui fait le sol très fragile. Ça veut dire que la pluie, quand il arrive, que le sol est défrissé et brûlé, il est facile pour la pluie de faire emporter tout ce qui est sol. Et c'est là qui dégrade. C'est pourquoi on produit moins en moins ici. C'est pourquoi je travaille maintenant au sein du projet ECDD. C'est pour faire développer la technique agroécologique, c'est-à-dire des techniques qui sont adaptées pour que ça ne dépense pas plus d'énergie, mais ça donne plus de production. Et que ça protège tout ce qui est environnement, là, surtout le sol pour nous, les agriculteurs. Comme on est ici dans le parcelle de SCVC, l'idée de cette technique, c'est de faire planter des couvertures pour couvrir le sol et avoir des cultures, les cultures principales comme le maïs. Et les plantes de couverture aussi, ça peut donner des productions comme le niébé, par exemple, parmi les aliments de base ici. Donc l'idée, c'est de faire des associations de cultures, des rotations de cultures, des successions de cultures avec des différentes plantes qui rentrent dans l'intégration de l'agriculture et de l'élevage et tout en protégeant toujours les sols. Le problème d'érosion ici, c'est majeur. C'est majeur, il faut que ça soit résolu. Awo dihalo tika kamu hadisi dihalo marfishar kitin hadisi tanpa refaida ya lazima ni parha na haria yu proje awo sojanu parendi kitin hadisi
Wakati naona ntongo zile pia zo tuwano mbabora ntiesho mbomwiri ndimiri shambalangu baada na hadisi na baduru tirengei anzima mba lazima nitabu saladi na petai ili ntopara mavuna haraka tisomu mba arudhi lazima nipare nshahula ile hautulu wantana tipare bahati mbatika na inyombe na anambuzi wana nyangu na kuatunga Zintongozi kanzi toma na shambalangu kala kageni. Kakila mfumu badura koja hiwona, namna hazinzi fanya ona himba mashuwari. Odina konhunu. Karibu. Odina. Karibu. Jeje ya barza shio. Jeje. Zintongozi wa jeje. Zangema. Masi misiari hafu. Hajar deno. Ewa. Ah, nisimuweka liya batu. Wababa na wamama narisika na imiho Wababa na wamama narisika na imiho Kibike isisike, ribike na nikie Oh, mbaba. Oh. Je, bako. Salama fete bana. Si, stoko basi. Tongoza ngema. Yangu wazi baade halu. Ebu, zintongoza fete bani. Sona saladila gema, manao sona haa lini bende makatako lukutuwa kasi lukutuwa tena. Usuudza swafu, uspara huudza kabisi tambu. Usuudza be dehalo mensohodo sujwa makabasi nchohole di mana ule tambu. Ya huudza be huu nula lise. Ayo huudza yungu swafu dentin de ishu au de petai au de letu. De letu na saladi, na petai. Be ilusuga haka atinda be. Je vais aller à Zimbouz, basse Zimbouz, ça y est, je vais aller. Zimbouz, vous avez fait. Rangoulas, fais mal à la hausse, zone. Traitement, madame, c'est zone à l'Ozaka, il m'a le poussé, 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 il m'a le Tamadado le nato na tia vale, na tia vale yote neto avozi, dede nengul tia vale kama no. Maganga ina hivyo. Wote tu avanti hunzumba zungu mana unamwona. Tawo maizima ina faida chaje? Ina faida rana yangu kuhile, mapali. Mana babu rungu zaidi haramani ingi zile alazima niki barzi tani. Yeye ina avantage. Unyokamba utempesa ndani nolo nolo na shaho, tujoshirike besha. Tujan shirengel. Ala. Wanasikira mbamkin labda urielu wana fetar maingongo. Ndiyo. Wao isla simani, rahi parananya wangina. Wale zi faida ya zimbozi. Lima na matunga wao wantulomba wenda sasa. Isikira mba... Normali za mahadisi wawu ya leo. Tuna natena katu wangina kamu wawenzi. Wangalia fete fete ngalia. Lazima ni zimbuzi tuna maji mengi. Welewa? Maji na yake mengi. Wama tanzi tulia maji. Wamfa safi jitihadiba ni. Si tu viens manger un bel asman, tu vas en amener un halimi. Parce que van mara est capable de grandir. Tu vas chercher un asman qui est capable de te vendre. Ah, y'a quoi, Herbas? Ah, y'a des halimi qui sont barak. Wakati napara elvuna lel saladi na elpetai. Jari hadisi na badurumba ilazima nitabisevuna langina ile nipare faida msenda na lima mpaharo kwa mwetuba oda baki wako elpete madalo liisa wako ilazima nushuntu ngoto stuwe fanyo wako mna patro wa msikira mba utojwari geri tabuwa elpetai rili parientini bie nsona moro mabandra ya niyabaki mumu Baya espace tizan place za baki bakuni mwa jardin. Zor tujwari tsonyentin betsi jo ntonga huitsabe. Be lazima nikimar par marindi mor kona mbemba lazima par na marindi atula babo. Wao ntovio tuzu nini nurafete? Be wao kwa paro tabu wao hitabu yo isi. Wamna hitabu ka marindi ka ya mazuri babo de mana ntono ambi ba. Bon basi man mor de ban fano dis mor mor de ban. Tujwar tab marindi ban. Sikimba tujwar tab marindi ban tsopara faida. Nasiru tu ya taburi ya rengeli zefetu ya shindi ya tuwe faida. Usona? Mfano hadisi. Reila harumu alibaho le tarpara wani. Shindari simbezi nga mawa wawo.
Je tabu ya marini wote ya prepare ya marini ya lahule ta ya lahule. Ya tozia upepo mjiro tongi yao. Ya buze tena ya yaje tukwale zinto tonto vindu kwa vani sana. So ambia mwa tonto vani smaila welewa. Basi wao ile ndongo tuje fa ma lazima ni pange ma moto jao. Njia je rifanye programu ya marini tu jaria fanye. Mtini mwa jardin. Kamgo vendu kwa bodi hilo kamgo vendu kwa bodi. Baada na para msomo mengi na barna majini shamba langu rendeha mfano wanadamu wasijahilizo wahindisa zitongo na zifanya tel shamba langu la rendeha halini waminka na furaha safi na mwanye sazi hazi zangu na zifanya abasa bana zifanya hazi haujumulishana na sedede wasirise dia zimbeu wasiriba mashuara asonti pia risikane mheno ruanene stambu zire mwendima hununzuani. Zini hafutahari pari menshatu na hafadhu langa hununzuani. Sinafuraha swafu, hazo nazifanya tahupara wakatuna. Mwahonu madati para 1015 atawamihuka mahufuna zunzangu zona tabota huko maila zimanu para 1030. Maishangu ya fete hunu rahana maore. Nsishinda tibeli hau wanale koli, tuatashie zinkabwa, tuatashie zikaye, kakila shindu watahawo, tishindi tuatashie. Nsifikiri mba nsifanya maishangu hunu rahana mhundo bahatisha mankwenda maore. Humaliza, resim swadikishani amba lida uzolini lisilagua di hadisi ya maisha ya kwelu ya Ismail. Rangu andisa zihazizini na wasi, ashindi apara zaidi ya 1050. Resifikiri amba mujiviwa na ihadisi ya he. Likungumanyo la SDD lilo fanyahazi nzuwani na walimizi hawa wa mashawiri la izitaratibu za nyumeni za hufanya indima na huafadhui ulanga na ya majito ya maji na imparo na hangeza ya mavuna. Zihazimuimu SDD azisaidi yao uhafadhi ardhi na umangezo ya mavuna hususwan ya manyau, mfano, majimbi, muhogo, mtrovi, batata. Wao usaidia ufanya lima na ya matunga na hutabu ya mabwa na ya mafeleke na zisaladi. Wao ufanya hazi tena na zikao za mijini hauhafadhi ardhi na imparo ne na ya madito ya maji. Wakati unu, ibarna majini iyo usaidia walimizi wa imiji ya hada, uzini, uta, salamani, nganzale, moya, kowe, nindi, ne na mpumoni. Maelezo zaidi, mutuarenga na watalamu wa ibarna majini harmo imiji.